Niaje, naitwa Wambui Lucy. Unadai kulearn kumake kamera za mkebe ama pinhole camera, then keep watching. Like, subscribe na comment hapo chini. Sasa vitu zenye una need ni kai, spray ya black. Ya pili ni shindano ama kapini. Ya tatu ni soil tape, ni advisable kwa black. Alafu mkebe ikiwa na kifuniko yake. Tunaanza kuspray. Tukishamaliza kuspray, after imekauka, tunachukua kifuniko, tunafunika mkebe yetu. Una make sure imefunika kabisa. Then tunachukua shindano ama kapini. Unadunga hiyo place yenye mimi unataka irekodie. Hivyo itakaa hivi. Then unachukua soil tape. Unakafunika. So ita act ni kaka mlango. Ukishafunika time yenye unataka kurecord ama capture nini light, unafungua. Tuseme for like 5 minutes, alafu unafunika, itakuwa ready sha capture hiyo moment. Na ndani ni poi kuwe na photographic paper, ni wakivo. Asante. Usisahau ku subscribe to my YouTube channel, comment na ku like.